Commissioner account ya Tharaka Nithi Bivilopora no vesa ni temukana kuri mavitha adhirikari aremara una mawadho makuruwa na kutamba kwa murimu wa COVID-19 na kuga magwasero makinyo maki wadho. Uu ni vuvo wa munini wa chifu wa gesigogia kandanje Stanley Mwangangi kwekua ngono na kukinywe gotire vuvo wa kunyitwa akinywa njovi mugaruna wadho undu areganeta na guombere ya musiridhani ya John Joroge wa igotiri ya chuka. Na nichukua fursa hii kutoa onyo kali kwa wale officers, any national government officer ambaye anatakikana kwa njia moja au nyingine kuimplement directives za serikali ili wananchi wapate huduma yao na tuweze kuwalinda hasa kwa wakati huu wa COVID-19. Atachukuliwa hatua ya kisheria, kama ni kupelekwa kotini, atapelekwa kotini kwanza na pia departmentally. Nilikuwa pale kikazi. Mimi naibu wa chifu eneo hilo. Nilikuwa nimetoka kazini na nikaamua kupitia pale nione kama kuna hiyo kwenye kama kuna mtu anaweza kuomba pale. Na vile nilifika pale nilikuta kweli watu wanatumia. Commissioner sio augete to gutorwe gotiritu na kuga mavitha athirikari are maragara mawatho magawasagirwa makinyo menge makiwira. You cannot preach water and drink wine. Kama chief anatakana kukua mfano mwema, mfano bora kwa wananchi na pia kuhakikisha ya kwamba maagizo ya serikali, the directives of the government are followed to the letter. Na isitoshe, nimepata habari ingine baada ya uchunguzi ya kwamba huyu assistant chief pia anahusika kwa maneno ya FGM. Kwa hivyo, watu kama hao hawastahili kukua katika serikali. We don't need them in government. We want people who will protect members of the public by implementing the regulations that are in place. Izo sheria ni za kuchunga mwananchi. Tigaru tiawe ira adhirikare, ekari ya kaunti yone maoritu makuremare kionere ya kiega makiria kurimbe umbithi. Wakati huyu assistant chief alishikwa, wale alishikwa wakikunywa na yeye, ni wazee wa 56 years, 63 years, 49 years. So sasa, what example are our elderly giving to the community? Ni changamoto ninatoa kwa wazee wetu katika Tharaka Nithi County. Tafadhali tuwe mfano mwema kwa vijana wetu. Fando Rivainoro TV kuma kaunti ya Tharaka Nithi, mbeta kwa Peter Mungai.